tukufu murdunga hamasi nyakati zinwan indi sukura benzari manyeseni izihaziko manazi chulwanziani hamali bavula moya madamsona li gudron yoi sayi andresa yoi sayi chulwa ta wa kazi walbavulini wasili wasirumi alparelao halada na furaha tungweka mana ina mahamengi wan takriban wako para pare jema la hukama na usili virilia swenana otsengelea harumwazi mabavu nsana nsa fanya mwa interview refiri basi rana mkazi walbavu la moyalini mkazi bwana salamu alaikum ratsovenzo rambie ihukama na hamara ya handa inamaha vyaftulwa rebe hamalbavu linhunu tungo yosi wanajesh alhamdulillah rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim ngwaje ndemba zini khairi mengo ni khairi le kanda ma khairi jandu harma albavu bismillah mashallah msurongo mba taharma ikomori ne zintungo zinkazandi sa leo lakini harma albavu hasotwani hunu handrani rashinda ratana bahi irobekao ina namna ya ukamba harno wakati nu wakazi wabandhi wengi nsielo ambao wasana hukali radhi na hojeviwa baendelo kamba zintungo za mengo ni khairi we yensi mana ne karsurongo mba rna ba visa development har mainsi na babo pare yo haswatwani njena hijawe uona uzuri na mnezi ntongo ikao izende leo babo sifikira mba mingon ba khair bismillah mashallah wantu asijiwa wantu asenda hana pasi pare la uzuri pare listawi haitao wantu lereni wasini pia na washukuria namna izhazizende ini mahaminga vima na bavulin hunuka la paroka na pare pia ordelin Nzorongwamba tahupara katuna Nisikira mba Saka na ankita Nyangui yezi ya vira Nzorongwamba Eyataki Wabuwa mita tina ankili fete Tahupara katunu Lina jaona tsena wajatulwa Namna zabari na maji za pari Harmu elbavula tu Haswa tuani hunumwe ya huendesa Harmu elbavula shesema Naraba mimi Wana watia urahafu talua liobali Yatoka mduzu nukamu Shilimu watanabaji Mazarono wakazi kao manali wali shuha malbabu linhun Warangesa bandhi za maoneo ya ukamana wanei furaha ya ukamana pareli itulo Tuari nansi ngati tuurleatu na zinafasi ngati tuurlezatu Yode mana mba ratumia mavamana wazibikuwa ni mavamana waisirikali Ni ufanya mavare zinaanzi manjema na fikira njema Ni wafikiria imesu ya mavare ya ni Mana imesu ya mavare ya ni riwono msidale walafsike wa hainifu Lipare lafanyi wa wani uja mtsambu Pare jema la robe Me muono ambalipare lo lisangamia lismenye ha lispasuha listimbiha na yorobe zo million milliards za pesa be hutimba mwana ngama atiwe mwana godron wa haraka abaye zingamazizo wantu walishika metu mana mauri vaulalamishi ulio vahano wavrato mia mavamana waidaula milliards za pesa stolao realalfu
mbili au la alfu moja isibaki ajayafanya milioni za pesa au na ikaa ya mavamana wa travel public sasarasu wao kawaviri harma mikabala iyo kawasuona msijiriu bilazman haharaka tena usikitisha na munga lehazini ifanywa huu intia neula wa muya wenda mpumani la vila rao na iyo mea nisautika ata ula wa simaazi stofashitia wako natumia haharaka sikila waba mavare astrani wa mweni asma jema zuzuri mavare mema fikra zuzuri be risikini ya inti mvurezi malizizo wako ya mavamana wa zilameri wako ya mwahana ni harumuga kusha ya mavamana wa travu kibliki wana ili hazi ya kusha inizara yari kwa nijuku la ya mavari wana unu vamana kusha kufurnoeru wa ishisiwa wana waunu vamana nivo huwa suli mavamana wa indaula mrembana izitwa fikirie imesu ya mavari yani meski wa waba mavari zani isifanyu wa masu lada tu lada tu bebavo lada tu kweli msenafete mavari ya mazuri beba damesu ya lishwe maji ayanga mize ya timbie ule aja afusu atie tiyo ule antini basi isi kamwe tu mandu kamwe kwa mnaze sikia kwa mbari basi ya fanyu wa jema hee basi unahamu unahamu anaruono wapare la fanyu wa nyumegwani zaidu ilala watu mbejuani wenda mabola mzami nifanywa milioni za pesa wa milioni za pesa nilani hafu parelo lani hafu wanyugiro wa mna mangalia parelo aleli basi nisho kametu msanga miya kametu maangalia wa ilawa miroti uzanda upara travel public tepe tepe zaidu maangalia tepe mbojuwa wa tepe travel public aleli haraka milioni za pesa milioni nisikweri nisikinie sasa nati jema tuzuri sikiar mai tinel ya moya nzuani itwa rope wa jao labda rangu yafanywa itunelini kaitu wa godron tiani itwa rope wa jao wabona ikai tinel yafanywa hunu itwa rope kweli ringi arma tinel wa nyumranga liao mtu jamranga li tinel itwa rope leba gora mwanga li tinel wana mushka wa sana wafara watembe ya zao wasanya za zao na usimovini wasizika ono msikia ya ambiansi ya na mwishi wabu watu kufanganisi mrangali yao narvwere ya mavare msikiniezi milion miliar za pesa stolao de yode irisala mhimu ratomia msikinie razio na ufereshia idaula mwekaomba ni wasenda mbio wakomoro wapare mavare mema wakena mavare mazuri yo fikre kwa manero si ufereshia na wibushuria idumu mabavu yangina morde nyumakele wafikiri wa wajau wana ni makele mtuwa ila wawane wa munga lungu heyao mtuswadia Muhammad kampaka ukie mremani kawaspare kwe daula wana ni wajau wane kumbane wane la sima mwea na mwea sima mzamu nifikiri wa na makele wajau nifikiri wa ile tunese mzuwani mbakishi mwandale daula wa habili sawa barkishetsi na sisifereshia tuko mfuri kama ni tasi leoni sija mtamoja mtakwenda na hiramba tasi rae kwenda mkasa na haa nafasi nafasi jema kabisa kabisa wapo mwananyasa kutulishia zante urde halo mwananya asiro mbwa wapo mnura lea malikafula mpomoni ushuka uhamo rila hamo mwishu wa moya nishuka hama libakula mpomoni ndi kwa manasu kia leo pare wanzuani wa surongo wa latatu babulini hunu pare leanisa uchulwa hii Robin talpara wetengiri ya mpavi ila meri ya umuji wa mpomoni watu kufu karsina ngingizo mambiani nishu kia leo ni fikiri umanyesani zwe kama nare za chulwa ziani hama libakulini hunu ulawana na ihazi ikwa manade za uregele talpare bo watu kufu zini musizona musizeshe wala kamusi tolu wazo hadisi wala karsima biani trambote zini musizeshe wa mojana wazi Thank you.
Zao wanyese zazi wa fraiza o long mobili wana muji wo kazao pareni wona ifra bani siki ya komoni komoni ya bahunu iwope namna ya fanyuma namna iyo maraia wo wasiji wa kabisa kabisa bana iwope nami ya regeleza ya regeleze wa na kundihani zikuzo za jani zona hali wana muji wa nyene wo kiasuaji sukumao ana rope wana kujua fedha waende bio ngoze kwa siku la basi kwa bio bio ana renda wa hauta kusini kiani ya shule mwenye sendi zitu kumale kuzono wabu honda alira mwambia kwa mwule ya kwa bio be kisa mwe ya kusha na kame ni ya kwa wajano ipi ya panyo na wa ipi ya chua basa azi mzo senele ya na tajema kutumena mane honda alira rumbua kamba para bahati zaidu labda wanga le mabwenu awarambi faha yao mabweni sheshe sona erobe ya sheshe msrambi ambaje bausin filme bema na be be kusrambi ya raona mana pare bahati lo msgada erobe alada sheshe basi vraiment robe antuleri jivya safimana izrosi here Robert Anjema, mana mwezimu garenti namo, ataitulu, atatia nrigada, avuna rimuimi de mwezimu mara korongu la makarto tuluwayo. Betia mwezimu gajali, ataitulu, avuasi, himi dandibuwa vuna shukura deri shukuri yao. Ande mjini pomo, nusuna tour de saranta pari. Nice day. Inde ya chulo vojano uku, wakati mwahima asubuhi mwaipara muka na furaha jeje. Furaha, raha na furaha na cheso za masavunde rakanazo, ivo rahima rapara uzurunu mbaya. Ima tayani ari wali ya mjini mpomo no vre marina basi swafi. Kasi wata halo tsaharendri. Marabu. Madamso na vonika umana ilparelo gudron ya vojana uku. Mana ini tulwa de vojana uku. Yo iende na hu. Zia harma bafulin wan hama metra wan madamso na zi. Onlama za vahan wika umana li pare lini li isa. Lizia harma zinyakati za vojana uku. Lisena na hu. Fikiri amana le parleni to continue harwa ukuwa leo na zihazi sana na zaongeza madame sona za la mazavano kwa mana le parlelo liisa musona zi gadagada za magari ambazo zizo nyango za paravan le parlelo lisi enanalo watukufu murdungao wabosi mwenye santu mana zinde alama za vano le pare lilola isa hamai vojana uku Otukufu murdunga o ti hale ritomla gani ne rapotsa sokia leo rivenze rimanye sanitu zweka manazi tulwanziani harma bavulin hun ne yoka mana lindel pare lindeli zoni za chulwa il pare la vojana uku tuena na hu mwenye sani tu amana zi hazizizo zisena tuena na hu tsengelea tuangalia wananya neru wa jisebando iza masuala ulawana na hazizini